kimo, lakini pia wote ni warefu katika mikono yao. Je, ni burudani gani ambayo tunaitegemea kuiona hapa? Ni kuambie tu subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya Mafia Online TV kama ilivyo ada na kawaida. Wataalamu wangu wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuchagiza machache ya mchezo huu kati ya Duma Richard Mtangi pamoja na Magambo Christopher. Leila, tueleze mchezo huu ambao unakutanisha wote bado vijana wadogo. Of course, katika mchezo huu naweza nikasema wote wana advantage nzuri sana. Wana advantage nzuri sana kama wataweza kutumia kimo chao. Lakini mistake ambayo anaifanya Richard Mtangi bado mapema. Oh! Oh, knockdown bega. Naona pambano sidhani kama litaendelea. Ngoja tumsikilize referee tuone kama inakuwaje. Mpinzani anaonekana kama bega limesho. Oh, pambano limekwisha. Ni raundi ya kwanza kabisa. Knockdown imetokea raundi ya kwanza. Mpinzani amekimbia. Anashindwa kuendelea kwenye raundi ya kwanza kabisa. Sema shoulder. Anasema shot. La. Akapiga magoti na kusema hawezi tena kuendelea raundi. Tamani hiyo. Hii ni technical knockout. Mshindi ni kutetea. Kuna nyekundu. Richard.